Mesira Leamo. Na naishi location ya Kisima. Anaishi mahali inaitwa Ngamata na Perketo. Na iko na malalamiko za batali. Mabom wanajaa hii milima na Ibarikejo. Wametubwa na jeshi. Na bisi zina watu ya hapa na lia sana. Yuko watu wamekula. Na hata leo saa hii wamepata sita. Wamepasua moja tayari. Na sisi naona mbaya sana. Na wako na watoto mingi. Ana wanyama mingi na nakula hapo. Kwa hivyo wanalia kwa serikali. Niko hata mimi hiko mtoto ya mwaka 16. Amekula bomu, bomu amekula hiko mwaka 9 sasa. Hakuna mtu ameshukulika na mimi. Na amepelekea barua wakubwa yetu yote. Na hiko ukubwa. Kwa hivyo nalia kwa serikali. Tafadhali, ukuja angalia sisi hapa. Msaidizi, nataka msaidizi kuja kutoa hii mabomu kwa area ya Manyata na Ibarikejo. Na nataka pia nisaidia hiyo mtoto ako na kidole tatu kwa mkono mwingine. Mkono moja hakuna ngine. Kuna ngine. Na amepasua tumbo na bado yuko mwili. Mapisi si ya bomu bado yuko mwili yake, tumbo yake. Na ana nguvu ya kwenda kutoa. Na ajui unapita wapi, amelia kwa mkubwa wakubwa yote ya kwetu. Hakuna mtu ameona kusaidia kwa mwaka 9. Kwa hivyo nalia kwa serikali hiyo vitu mbili. Malipo hiyo mtoto, kusaidia hiyo mtoto na kuja kusaidia sisi. Utoa hiyo vitu, hiyo moto unajaa. Hata bado iko ngine. Hapatali serikali nakuja na mashini, si kutumia mashop.